mwezi kaa tukwe na na Raila hili kote kwa jete tu isu iti kwa jisi yaki wete na tisa kwe alati usakuwa na timesi muva nkwe tuwisi kwa uni asia iye ndati kwa jisi asia kwa anyembai kila ni weta ya waka undini ya masaku iyo ingwajie future presidential material future presidential material iyo beba anuni mwali kechadhini anedhu kiesia governor ugwemba ugwenda kibila ukuitwa Waita ambaye dhukisia isoye dhukisia na kwe kai dhukisia ndetu ya kaa kwa lala kwa mana kwa lala kwa mana jiuwe tobo wa pre jiuwe na chaa governor yene yobo wa future a future la tiendete na asia wa iti nwa Raila na hindi Raila enuka ula uki itawandi ya unguweza kosa kibila juba ha ukamba uiti no niye munuto mweke kibila juba ane niye wede yao na mbama nadikia woo unienda kwa asia woo natuendete wa yembeti kalati ipa kisia mula wisi usima asima ipa kisia uicha yangi wene mbiyilengi kwa unienda kwa asia isa kwendo tima and the substance deko manda andu makilasi kandi kwa unienda kwa asia atongo alati unuba atongo ya lati unyuba unyuba atumaya meke tumi kuhu nienda kwa asia chako ni ngwitia ni itaba ni oboa niyaka nyo kita nye wala niyo itaba ni oboa kibila chakao ndi ya masaku na kibila chakao ndi ya masaku kikozo no mudu wa masaku kiyo isa kuozo ni mudu wa wadubangi kuozo ni Waita kuozo wa Abina kuozo no ungi wa masaku ni yo oboa Kenya ni yo oboa Kenya kuhu ni future kwa za tisi nuhuloto anakivila kii anino honi yeki nchafu kwa honi ya takwa cha mwisho alugumanga ya lamewa tubo ye mungu wa ndhiwi maana muno nuhundu tika kwa atia kau wa siyasa tukeza na kila kitu taena chwe lengi oneza biwa kanisa hoya ndini lobo ya hiza na kambini ya mungu na tuziza na election isio nikienda tumie serikali nzio asani kaya mwadhime mundu haya ni mwadhikizia katuku tewani anuhila siyake